Cuba, Cuba, la mamá, Cuba, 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 Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not wasting time and post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Mimi simuogopi namkohosi. Tunamleta hapa. Mimi Sandra. Najiamini yeye ametombwa Nairobi City Dari. Watu wote wamemtomba. So, ana maisha. Hebu sikiliza nikitakwenda maji niko na papi. Na kama papi yako Germany because of me, it is none of your fucking business. Nitampeleka, what is your problem? She's my friend. Ni rafiki yangu. You guys, no no mami. Wamekuwa kimungila papi vibaya. Vibaya mama. Every no no mami. Wangeshi mkundu. Kwani mimi nakuogopa nakuogopa. Ngoja mimi ningekuwa live yako. Narudi bado. Nakaa. Musa, lakini Sabrina angalia nikwambie kitu. Sabrina asinitaje. Na mimi namwandikia sana kwa wewe na yeye. So I can't afford. I don't have a passport. But you relax. Let me handle it. Ama ya beka. Ngoja tunakuja tunamnani naye sasa hivi. Relax. Nataka tuingie na yangu. Panda hapa boskani. Ona hata ingie na hii yangu. Huyo mwanamke anamwaddress papi and me and the mom is here. I didn't do anything. Papi was sleeping. You know? And she's addressing me. Mpandisha. She's addressing me and papi for what? Who do you think you are? Wewe Wangeshi. Mimi Wangeshi sitongwi na wanaume wazee. She wants to trade with me. I'm gonna make a trend. I'm watching papi na mimi aniache. No, it's okay. Hata kula huyo hakuna shika hii hapa. Ako na watu 100 address mimi niko na 1.3k. Atanivamini. Atajua mimi nani. Ananisikiza. Unanisikia wewe kuma? Ngoja ni mkohost. You are very stupid. Bloody biscuit. Na kuogopa wewe ni nani? Calm down. Kuma mako. Ati because uko Nairobi gossip mimi nikuogope wewe mbwa nini? Naweza kutoka kukuuliza wewe na familia yako nzima. Hebu mkohost. You are very mad. Mkohost. Mimi naweza mchama peke yangu sitaki nisemee watu. Kwenda huko. Bora umenivume na unfollow. Unajiamini? But she's very stupid, yeah? No, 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 no. But she's very mad. You know, mommy, you want to leo? And then what is this? Someone is knocking. Nyeke, you are very stupid, Sabrina Wangeshi Kumanyoko. When ni nani? Who do you think you are? Seruni mama. Wewe ni kutume invite. Na kutumiaje? Na noga. Wewe ndio umeanza maneno afu unasema wewe na noga. Wanoga umerogwa wewe kuma. Na watu 200 na kuangalia. Njoo ni kutrendishe. Mwambie ni mwambie mwambie kohosa Sandra. I cannot kohosa. Nipe tochi. Sawa. Nilikuwa na washa hii simu ni kubwa hapa ya teleza. Waki nipe hiyo. Mama kepapi huyu hapa amesikia leo kila kitu. Umamako. Mwambia ni kohosi kama najiamini sasa kuna kuma kama mimi. Anatomo na wazee kama Sandra. Mwambia ni kohosi. Guys, I'm very bad. Very bad. Umefanya nini na Sandra? Unaona sasa hivi nimefanya nini huyu kuma? Na umeona mimi huona mwenyewe? Huyu amekosa nini?
so wrong. Do I know her? The fuck? Yeah, but she wants to trend with me. Amimi, without me you cannot trend. Mimi I'm a trend. Yani mimi ndo niko. Mpaka unitaje ndo trend. You know she has to talk about me ndo trend ukuma. Mwambie koho Sandra because I cannot. Nimemfollow lakini I cannot. Anajiamini. Mwambie niko yes. Aniko host. Siko na kuma kama mimi. Anachoba na wazee kama Sandra. Co-host me bloody biscuit. Nikwambie wewe ni nani? You are very stupid. Ona baby soma bosana na zani. Don't waste your time. Look. No, listen. Don't waste your time. Boskana come print. Don't waste. Boskana wait. I cannot see it anymore. Bona come zango asisome kumamake. Wewe Boskana pin. Yaona mimi. So let us bona asome zangu. At ona Boskana nasema don't waste. No, you can't waste our time. Sandra. In our energy. Yes, we are very rich. In fact, Mimi. I don't beg, man. No fame for free. Thank you. The one to train with Sandra. But not with Papi. Kila siku Papi. Kila siku Papi. She's my friend. Sandra. I don't know what you are about me. Huyu mwanamke anakuja mimi na kona watu 200. Mimi kona watu 1 point. Weke phone. Huyu ni mbwa tu. Wewe kona watu 200, you want to trend with me. I have 1 point. She wants to trend with me with 200 people. I have 1 point. You can never trend with Sandra. Mimi ndo niko. You are very stupid. Sabrina papi, mimi nimefanya nini huyu mbwa? Because of me. No, asimtaje. Hadi uko live because of me. It's okay. Inshallah, mabasi mashallah. Inshallah. Thank you, but it's okay. I have a passport. Ona, Boska anasema chai mo ina come. Ndakutia vidole Boskan. Hakuna chai. Huyo kuma anamwongelea papi anasema ti anakuambia waishi public house. Public house. Do you know where I stay? Let me take you for house tour, guys. Come. Take them. Wow. Atio. Na flipaje. This is my, I'm in Nairobi right now. And let me tell you, I was in Kenya and I showed you my house in Mombasa. Huku ni kwangu kuma. Atio, Sandra public house. You are very stupid. Angalia nyumba yangu kuma choya kwanza. Okay, you are very stupid. Na niko Nairobi. Sister analala hapa, my sister is sleeping here. My sister is sleeping here. My room. Okay? Okay. Msilete ujinga. Oh, sijui nini. The fuck. Sioneshi. Suitcase yangu. Sidio. Wewe mwambie anioneshe kwake. Mimi nakula yake. Papi. Airbnb, mwambie anioneshe kwake. Papi. You see right now, don't trust everything on the social media. Don't, please. Mambia co-host, tarajiamini. Hakuna kuma kama mimi. Tuko hapa, wewe nini wewe? Ah, wewe ndo mimi. Ndio mpinio yeye. Of course. Nimetuma request. Hello, tuma. Anaongea
anamtaka papi ama papi ni papi, yani comment kwa Bridge papi comment section hamna kazi amemwongea mzee anasema papi ni nani, papi ni Bridge papi. Thank you. Unaona, for no reason baby was sleeping. Unaona kuna maneno ati mtu anaitaga ati usiingilie kwa dizi utachafuliwa na nani kuma yeye kwa hapa. Unajua Sandra mbona unasikia atimwambia kuome nyanya mzee hapa huyu nyanya mzee lakini akona atona Boskan is telling me wewe Sandra tulia focus na mambo yako, no free for fame unless you see Boskan is saying no free for fame because you guys are mentioning me because you want me to address you. I'm going to trend yako mimi ni Boskan, I'm going to call you. Papi is here, the mom is here, okay? Don't talk about papi uongo. Hebu I ask you to mami unaangalia uongo kasirika mbele. No, you more like this size. Unaitwa Sandra. Kumamako. Wasikia ule Reza anasema she might be innocent. I think Sandra likes drama for. Oh yeah, mwambie like drama. Nani ameanza mami? Huyo mwanamke na. Oh true, nani ameanza? Thank you. Mbona mimi nimependa drama? Napenda. Pelekeni salamu, ulize nani ameanzisha drama. Drama is my second name. Mwambie Nairobi jiji gossip bai kumbalika kupata fame. Itamtomba. Hana fame huyo huko yeye. Ni mkundu. Malaya wa Mombasa. Nairobi gossip. Who the fuck do you think you are? Nikuogope wewe ni nani wewe kuma? Mmoja niko huyo Zaruja ndio wao eh. Sawa. Niko Kenya. Umekasirika. Nitumie polisi. Call police from Ish. Eh ati huyo Zaruja ndio venye. Mwambie. Huyo Zaruja ni wao. Aita polisi. Fiomish. Miss good. Sikizegemei wazee kama wewe. Excuse me. Wewe mwenyewe umetombwa na wazee maisha huna. Asomi, asomi comment ya papa. You see waina. Anaruka asomi. Mimi niko na mzee lakini maisha nayoishi. Uwezi ishi wewe kuma. Sisi mko host huyu mbwa. Nimemtumia invite amekataa, decline, decline. Oh, comment section. You are very stupid. Ashapata viewers sasa tulishashusha 300. Sawa. Ulori, ulori ni nani? Tusiolori, tusiolori. It's okay. Tusiolori. Unaona vya mwanamke wanamwambia maneno. Umeona lakini size mami. Zara, tusiolori. Lori kwa mamako. Mimi afina gopa. Ati polisi. Polisi. Mimi mwenye polisi. Kendo namwambia co-host Sandra, co-host Sandra. Yeah, mama kebabi kwa hapa na pendi. It's too much. For her. Riam. Sawa. Ngoja ngoja. Oh, wamtusi. Sawa. Unasikia vile mtu anamwambia Sandra was busy with her things you started it. Thank you. Unaona mimi? Wewe ni kuni timu yangu kuma usana. Mimi ninamjuaje? Hebu njoo. Sawa. Ale wanasema ati sijamwadress Sandra, umeniadress kuma wewe. Mbona akuje kwa live yangu anajiamini? Akona kuma. Mbona na decline request yako? Anakuma kama mimi hapa na kinembe, mwambie ajume request, ame decline mara 4. Tell her to accept no, my tu nani wao tuko nani? Ni mgomba na chamba Sandra, who's this one? Watu wangu wako kwake. Eh, mimi naweza kuona. She wants to trend, ya? Ashafikisha 400. Ona mchezo. Ati mmoja anasema nini? Sandra pin huyo kuma. Sabrina Wangeshi, endeni kwake. Mwambie kuja. You are very stupid kuma mako. Hebu mtume invite jamani nasikia. Nasikia hasira. Oscar anasema, do you think how many digs? Mtu anasema I am a I did not suck any dig. Ndio amesema. Yeye mwambie yeye. Aya ndio Sabrina. Amesak mbona yeye aenda Ulaya? Mimi nimesak mbona aenda Ulaya? Ah baba pata kwa on. Just a minute. Yeye amesak aende Ulaya. Mimi nyamaza Sabrina. Sabrina hizi fungua kamera. Hi. You know me, let me tell you something. Yes, Sabrina. I don't know you, right? Do you know me? Tungo za kuza ngoza. Exactly. You know me, do you see me? Give me. Why you mentioning me? Why are you chatting shit about me? I want to say something, please, yeah? People are writing your name on my phone. Because you did that.
Sabrina, mama ameanza kunitaja mimi nimeambiwa kwangu pia Sabrina is talking about me. Who is the fuck is Sabrina? Why are you talking about Sandra, man? Who is Sabrina? Unanitaja mimi papi. Ati oh, sijui papi, sijui nini. Wacha nikwambie Sabrina. Mimi ndo Sandra kama. Mimi ndo Sandra, okay? Watu wamekuja, okay? Watu wamekuja. Peke yake amefika. Wewe no. You don't know pretty papi. Asinitaje. Toa mshana kwa mdomo yako na unitoka mdomo wako. Msikia wewe kuma. You want to trend with me? You can fuck off, man. Well, you are very stupid. Umefikisha follow, umefikisha viewers 700 and you think you are I don't know. Who the fuck do you think you are? My followers are telling you to style up. Bitch, style up. Kama wewe unaniambia ati nimezima oh. Listen, unaniambia ati mimi nimenyonya kuma, nimenyonya mboro nyingi kufika Ulaya. Nyonya pia wewe tutoshane. Ndio. Kuma na mamako. Nimenyonya mboro, nimejenga, nimefika Kenya, niko na pesa. Wewe kuma na mimi hata 25 years jafika. I'm only 21 years old. Mimi mtoto wa 2020. Billy, you are very stupid. Unataka kuna dress mimi wewe kuma. Stupid. Unataka kuna dress mimi wewe kuma. Kuma, you want to trend with Sandra? Kuma. Kuma na mamako. Ungwa kwa wewe. Sandra na wapenda ti Sandra. Shoga balance. Let's go. Sima una kazi ya kufanya huko wewe. Tafuta pesa kwa mchinga. Unataka mtu mdogo. Mtu kaneni. Kuma wewe, kuma akili wewe. Na unacheka wapi? Angalia tena kuma mako wacheka uchungu. Sandra lieni. Wachana mleni. Wewe. Allah. Lieni wewe. Lieni. Lieni. Kwa ngapo kuma wewe. Una akili. Mimi nakuja na watu wangu. Mimi ndo Sandra. Mwanamke bomba. Mwanamke nilokalimika. Mwanamke mwenye nikota na tombo namba 4. Jamani disconnect. Wewe unalia. Kwa nini umedisconnect? Mimi sasa unalia. Tumeni. Sasa unalia. Tutaenda. Lakini tunamtu. Thank you guys na wapenda kama timu yangu. Na wapenda. Mwa. Analia, melia. Tumeni, tumeni. Emoji za kulia huko account iende. Unalia kwa mama zao. Eh, thank you. Check it. Walie wote. Walie. Unalia baby la jeje. Unalia kwa wewe, umbwa. Timu yangu na hapo baby. Umbwa yeye anataja tu jani kwa nini papi ni wake. Check na walia. Umbwa. Kuma na mama. Mimi ndo niko. Ndio. Wengine ni photocopy. Team sana ndio mkalia mpaka account iende kwa mamake. Account Sabrina Ngeshi. Oh Sandra, the fuck? Fuck you. Who do you think you are? Unaongea bado. Waambie tumtoe mbinu zibaki za plastic. Mwambie anirudishe. Lesbian. No no no, that's what they say every day, mama. Mama simi jina anda kuniharibia. Wewe amshikana na lady nani? Huyu. Huyu kama anajiamini. Sasa leo anaanza kuongelea kaka. Sikiza hii hapa. Eh, ngojea. Sikiza. Pandisha, mwambie apni. Usikane na mama. Haini ya mama. Anani kapi. Hapa simpandisha. Umerogwa. Kwa nini amezima comment? Hadi jare nalo. Thank you guys. Na wapenda. Oh my god, Team Sandra. Mwa, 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 mwa. Support papi. Support me. Mina shuka nyuma za kancho. Atuka nyuma za kancho. Mwambia we are not done. Aregeshe, we are not done. Fungua comment section. Nataka kupandishwa. Mimi guys, nyumba yangu Ulaya. Ni nyumba yake. Hata na sorry, sikia. Pretty papi ya msala. Sorry. Na bado. I am sorry. Mwambie ndio. Where's my phone? Oh, it's okay. Yeah, just leave. Give my phone. You are sorry. Sorry. Masaya class. It's just the beginning. Usikie jamani, nyamaza. Nasema I'm really sorry. Oh, you are really sorry. Baba. Umeni up. Ngoja msikize atakwa. Amefungua. Amefungua conversation. Amefungua. Give me touch. Where are we? Wewe ongea na tusikate tunasikia. Kumewaka. Team Sandra. Nawapenda. Ni
emoji za kulia Team Sandra. Eka request. Guys, So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.